Tumsifu Yesu. Amina. Watoto wa Yesu, tumsifu Yesu. Amina. Si mnapendeza? Ndio. Mmeng'ara, meno masafi. Mechanua nywele, kucha vipi dadi? Angalia, ile ushokata ile kucha wako kama wale. Huu kucha ukate kama utakuja kukata au. Na pili naje ukata na kisu na kunyaka kale kisu kangu je nikate. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa nataka tukajifunze mambo machache. Kwa muda ambao tumesalia nao. Haleluya. Amina. Zakeli, ambea nene wase Zakeli. Ungeni machatu. Acha kutofuna mashatu, ulacha kunyonya kitambo. Ungeni machatu. Baba katika jina la Yesu Kristo Yesu. Umetuwezesha tokea tuanze kwa wakati mfika saa hii Yesu. Angalia Yesu hata tufike tamati Yesu. Yesu neno limekuwa mbele yetu Yesu. Na kuna mwingine pia nataka kutuhubiria Yesu. Ulinde Yesu katika jina la Kristo Yesu. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Mmezisema amri katika kitabu cha Kutoka 20, si ndio? Amri weka hiyo Kutoka 20 mstari wa 4 anasemaje? Sasa ni haraka haraka nyinyi wenye Biblia. Nataka na kuwa sharp. Kutoka 20. Kutoka 20 mstari wa 4 anasemaje? Nasema fanya sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Jifanyie sanamu ya kuchonga. Ya kuchonga. Wala kitu chochote kilicho mbinguni, duniani, wala chini majini, si ndio? Maana yeye ni Bwana Mungu mwenye wivu. Tumsifu Yesu. Kwa fupi alikuwa na Mungu anajaribu kutueleza nini? Mungu alikuwa anajaribu kutuambia kwamba tusiabudu kitu kingine kaeni. Tusiabudu kitu kingine. Bali tukamwabudu yeye. Haleluya. Yaani tusiabudu sanamu sababu sanamu haina uhai. Haleluya. Lakini Mungu ana uhai. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa leo nataka tukajifunze kumkuhusu kuabudu sanamu. Haleluya. Amina. Unajua wengi ukiwaambia kuabudu sanamu akili zao wana focus kwamba sanamu ni ile ya kuchonga peke yake. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini kuna hayo matendo ambayo ukiyatenda unakuwa sawa na yule ambaye anaabudu sanamu. Haleluya. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tunataka tukajifunze tuangalie hayo matendo ni yapi ambayo wewe kama mtoto ukiyafanya ama yeyote akiyafanya ni sana yule ambaye anaabudu sanamu ya kuchonga kama vile ng'ombe. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tukaangalia katika kitabu cha Amina. Amina karibu. Basome. Basome kitabu cha Waefeso 5. Msomaji uko na mimi? Waefeso 5 tuanzie moja. Nasema, hivyo mfuateni Mungu. Kama watoto wanaopendwa. Ukaenende katika upendo. Ukaenende katika upendo. Kama Kristo naye aliwapenda nyinyi. Tena akajitoa kwa ajili yetu. Sadaka na dhabihu kwa Mungu. Kuwa harufu ya manukato. Mstari wa 3. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe. Wala uchafu wowote wa kutamani. Kama iwastahilivyo watakatifu. Wala aibu wala maneno ya upuzi wala ubishi. Hayo yampendezi. Bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika. Ya kwamba hakuna mwasherati wala Hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa. Ndiye
ndiye mwabudu sanamu. Ndiye mwabudu sanamu. Aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Eh. Yeah. Mstari wa 6. Ah, hapo hapo tumsifu Yesu. Amina. Tunaona hapa tukianza mstari wa kwanza mwandiki ama mwandishi wa kitabu hichi ambaye ni Paulo anapoandikia kanisa la Efeso anaanza na kusema tukapate kumuiga, yani tukapate kumfuata Mungu jinsi alivyo, kwa sababu sisi ni watoto wake wapendwa. Tumsifu Yesu. Amina. Yeye ni wapendwa wa Yesu ama ni wapendwa wa shetani? Wa Yesu. Hakuna wa shetani hata mmoja. Eh? Anyoshe mkono nimpe 10 kama yuko. Tumsifu Yesu. Baba nyote ni watoto wa Yesu, si ndio? Sasa kama ni kweli nyinyi ni watoto wa Yesu, mnapaswa kumwiga Yesu jinsi alivyoishi. Tumsifu Yesu. Na kunayo matendo ambayo hayo ukiyatenda ambayo hapa tumekatazwa. Unapoyafanya unaambiwa wewe utakuwa uko sawa na nani? Na na mwenye kuabudu sanamu. Kwanza uasherati. Tumsifu Yesu. Amina. Hii uasherati nitafafanua hivi. Unajua wengi ukichataje uasherati, nyinyi bado ni wadogo, wanachukulia ni yale mambo mengi, lakini uasherati huu hasa ulikuwa unazungumziwa hapa ni kule kumwacha kumwabudu Mungu. Tumsifu Yesu. Amina. Na ukaanze kuabudu miungu, yani sanamu zile za kuchonga ambazo tumekatazwa katika kitabu cha Kutoka. Tumsifu Yesu. Amina. Maana utakapoacha kumwabudu Mungu na uanze kuabudu miungu ya kuonekana kama vile unachonga kinyago. Sasa umemwacha Mungu, umefuata nani? Kinyago ambacho ni sanamu. Wewe pale unafanya uasherati. Tumsifu Yesu. Amina. Maana kwa kumwacha Mungu na kufuata vinyago ama sanamu umefanya nini? Uasherati. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa hiyo haimpendezi Mungu na ni kati ya matendo ambayo wewe kama mtoto wa Mungu ukiyatenda unakuwa uko sawa na yule mwenye kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu. Amina. Tendo lingine, tamaa mbaya. Unajua tamaa mbaya ni nini? Nimekuambia cha kunyonya vidole za kero, wewe cha kunyonya kitambo ama bado unanyonya? Kaa vizuri kwanza, sikia kitajiri. Unakaa vizuri afu sengemee hivi. Wewe sio boss. Tushafundisha nidhamu. Sasa ukiambiwa usikie na Ezekieli, maana unatakuwa kama vile wewe bado ni Gladys na Gladys mwenyewe amekaa ange pale vizuri. Tamaa mbaya, unajua tamaa mbaya ni nini? Nani anajua maana tamaa mbaya? Tueleze. Tamaa mbaya ni kuwa unapenda kula ni kitu kama njugu imeanguka hapo, yaichukua yaenda ya yosha ya kula. Mwingine? Mwingine maana za kaeleza nini maana neno tamaa mbaya? Baraka raka tunafundishana. Hamjui? Tamaa mbaya ni ile hali ya kutamani vitu ambavyo kwanza sio size yako. Tumsifu Yesu. Amina. Unatamani vitu ambavyo havijafika kwa wakati wako. Kama sahihi yule dadi huko, wewe unatamani uwe na mke. Tumsifu Yesu. Amina. Unaona hiyo sasa ni kitu ambacho kwanza hata utakuwa ni mwanzo umwambie mamako nataka nioe, mwanzo atakupiga kofi lengine la ajabu. Tumsifu Yesu. Sasa ile kwa tamaa mbaya. Hapo kwa umri ulionao Zakeri unatamani uwe na gari. Unatamani uendeshe, yani uwe na gari tayari unaendesha barabarani. Unamwagia wenzako mavumbi. Sababu uko na gari. Hiyo ni tamaa mbaya. Yaani unatamani vitu ambavyo havijafikia umri wako. Sasa katika hiyo tamaa mbaya iweze kukufanya ukawa mwizi. Tumsifu Yesu. Amina. Ukakuwa mwizi, si ni kweli? Si kuna vitoto kama sisi kama yenu vishashikwa vinavunja nyumba watu na vinakuwa vipi nini sababu tunaiba. Kuna kitoto kingine kule mtaani kama wewe alishikwa anamwagia nyumba ya wenyewe udongo maji ila pawe na tundu ingie ndani na akaingia kwa ile akaenda kaiba redio na na akaiba na pesa ilikuwa kwenye meza 3000 na simu. Lakini hatimaye akashikwa alipigwa mpaka manusura wawe. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa sababu gani tamaa mbaya? Alitamani kuwa na redio au anaweka memo na kusikiza muziki na hana pesa kununulia redio. Kwa hivyo akafikiria njia rahisi ya kupata hicho kitu ninafanya nini? Niaibe. Kwa hivyo tamaa mbaya ni dhambi na ni kama kuabudu sanamu. Kwa sana yule aliyechonga kinyago ama wale wanaoabudu ng'ombe wa ndama. Tumsifu Bwana Yesu. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Sasa tunapaswa kuepukana matendo kama haya. Tumsifu Yesu. Amina.
Maneno ya aibu. Maneno ya aibu nishawafundisha siku moja. Maneno ya aibu ni kama vile matusi. Si mshawao mnasikia matusi kule nje watoto wengine wakitokana. Si kweli? Sasa yale maneno kama hayo hayapaswi kutoka katika vinywa vyenu. Na yoyote anayetamka maneno kama hayo yuko sana yule anayeabudu ng'ombe wa ndama ama jinyoka. Alichonga jinyoka kwa kanyumbani anasema yeye ni Mungu wake anamshuhudia kila siku pale anamfukuzia ubani ama udi. Uko sawa na yeye. Na uko sawa na mchawi. Maana pia uchawi ni kitendo cha kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Bwana Yesu. Amina. Uchoyo. Uchoyo pia ni kama kuabudu sanamu. Nani mbaye ni nani mbaye ni mchoyo au nani mbaye si mchoyo? Nani ni mchoyo hapa? Yote ni wachawi, si ndio? Ndio. Ukipata chako nakula peke yako. Kama nyinyi yote ni wachoyo. Hayo, sasa kama mwachoyo basi nyinyi mnaabudu sanamu, mwaabudu Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini nyinyi ni watoto wa Yesu. Kama jinsi maandiko alivyo tuangulia kutuambia katika Efeso 5:1 kwamba sisi ni watoto wa Yesu kwa sababu tukamwige tukaishi ama tukamwige Yesu jinsi anavyoishi. Tumsifu Yesu. Uchoyo kwenu haupasi kuwa. Unachokipata ugawe na mwenzako. Tumsifu Yesu. Juzi nilikuwa na antido wakati wa WhatsApp inaendelea. Unakula viazi. Alafu nani yule nini yule acha chali yule mdogo wa nini wa Konya anaitwa nani yule kale kasichana. Jennifer, anakuomba wewe antido ufanye kama unampatia alafu unagesha mdomoni wako. Antido, usiwe mchoyo. Mchoyo ni kuabudu sanamu. Na wewe ni mtoto wa Yesu. Na wewe ni mtoto wa Yesu. Unataka na unamganyia kama umepata 10, unamganyia hata kama ni viwili. Vinano unakula wewe peke? Yeye ananipa nyingi na mimi nampa moja. Sasa basi unaona, yeye anakupa nyingi wewe pamoja. Sasa wewe hiyo si haki hiyo. Sasa usiwe wachoyo. Si kwamba eti unamganyia yote yeye. Sasa huyu mtoto akija kwako mganyia. Si kwamba yeye unamganyia yote au unamganyia kidogo. Kama umepata viazi vitano, mpatie hata kama ni kimoja. Vile vino ukikula, si pia naye atashukuru hata kama ni kimoja atashukuru. Lakini anakuomba nipe kimoja wewe unafanya kufanya kama unampatia alafu akinyosha mkono na unapeleka bia mdomoni. Huo ni choyo, tabia mbaya. Tumsifu Yesu. Na maandiko yamesema sisi ni watoto wa yeye. Hatupaswi kuwa wachoyo, tunapaswa kuenenda kama jinsi Yesu alivyokuwa yeye anatupenda. Wewe unafikiri nani anaweza kubali? Wewe unaweza kubali sasa hiyo uchinjwe kwa sababu ya bii umtetea bii unaweza? Sasa unaona. Lakini Yesu alijiweza akasulubishwa msalabani kwa kifo cha uchungu kwa sababu mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu. Wewe unasema bii wenu uko tayari auawe lakini wewe usimtetea. Sasa unaona. Tumsifu Yesu. Lakini unatakana uone upendo kwamba ni afadhali nife mimi lakini mwanangu hapo. Hiyo ndivyo ninavyotakikana. Yaani unakuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya mwingine. Lakini mwingine hapo na Mungu atafanya nini? Atakupokea salama mikononi. Yaani umewaa kwa ajili unamtetea mwingine. Ukifika kule juu Mungu anakuambia karibu mwanangu. Niko nakungoja karibu. Umeandaliwa kiti chako cheupe yani kimepangwa maua vizuri na mbwa karibu kae. Alafu mezani hapo kuna juice, glass la juice. Tumsifu Yesu. Yesu unacheka Yesu. Hilo ndivyo iko. Lakini ukiwa mchoyo, wewe hutaona ufalme wa mbinguni. Maana wachoyo ni waabudu sanamu na sanamu hii inayotajwa hapa ni shetani. Tumsifu Yesu. Na nyinyi hamwabudu shetani. Si mmesema nyinyi watoto wa Yesu? Sasa kuanzia leo kama ulikuwa ukipata 10 unakula yote 10 uganyi mwanzo hata moja, unataka ufanye nini? Uache. Tumsifu Bwana Yesu. Tamaa mbaya, mwache tamaa mbaya. Kila kitu kinakuja na wakati. Sai Ezekiel unayosoma kwanza. Unasoma, unamaliza shule, pata kazi. Sasa hayo ulikuwa ukiyatamani ukisema nikiwa mkubwa nataka niwe na gari utanunua. Lakini si hapo hapo ulipo tayari unataka gari, unakuwa mwizi. Utakuwa mwizi. Utamjangalia. Dadi hapo ulipo tayari unasema mimi nataka niwe na mke mzuri, sasa mke mzuri hapo ulipo. Utakuwa unachanganya wengi. Sasa hiyo ipo tamaa mbaya. Kwanza kutamani vitu ambavyo sio sensi yako na hujafikia. Hata Mungu mwenyewe
unapomwomba mtu ambaye sio sezi yako hakupi. Tumsifu Yesu. Amen. Eh, unaomba taru uwepasa hapo lipo, sasa ukiwapasa wewe utatufundisha nini? Dadi, hata mimi nataka niwepasa tani hapo hapo lipo utapasa. Ni ngumu. Mungu hawezi kupatia mara anaona kwanza akili yako haijakomaa. Bado una utoto tukaokuwa katika kucha ukati. Sasa ndio mabaya. Lakini utakaposema nitakapokuwa mkubwa, nitakapopasa. Sasa Mungu anakukuza. Unakuwa kiwa katika hiyo njia ya kuja kuona nani pasta. Tusifu Yesu. Tusifu Bwana Yesu. Kwa hivyo hayo ni matendo ambayo unapoyatenda bila kujua uko sana yule ambaye anakugusa nami. Tumsifu Bwana Yesu. Nimetaja matendo mangapi? Uasharati ambao ni kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu. Amina. Unaona hata hizi mamovie mnazo watch cartoon. Kuna watoto hata ukimwambia yule chakula hataki kwa sababu ana watch cartoon, yani hataki ile cartoon impite. Kama yani anaiona hiyo cartoon kwake ni muhimu kushinda chakula. Tumsifu Yesu. Amina. Tumsifu Bwana Yesu. Amina. Yeah, hiyo inakuwa kama hasa hali unafika mahali imekuteka akili. Hata ukitumwa nenda dukani ukanunue, hutaki kuenda kwa sababu unataka kuwatch cartoon. Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni wewe ni wewe na kioo na angalia cartoon. Sasa kama unaabudu ile kitu, ambapo ukiabudu kitu chote ukiabudu inakuwa sasa wewe unaenda kinyume. Tumsifu Yesu. Wakazungu akasema too much something is poison. Sasa hivyo ndipo iko. Tumsifu Bwana Yesu. Amina. Mchungaji usema karanga ni tamu, lakini ukiletewa debe zima hautamale wala litakukinai. Sasa hivyo ndivyo iko. Chochote kikapo kiweka sana mbele kinafanya nini? Kinakudhuru. Tumsifu Yesu. Amina. Tumefika mstari wa 5 sio? Sita. Ah, sita, tusiendelee huko. Tuende katika andiko lingine. Wakolosai 3. Hiyo ya moja. 3:5 hapo. Wakolosai, ngoja nifike. Wakolosai na I think 3. Mstari wa 5. Wakolosai 3 mstari huo wa 5 tu. Peke yake. Nasema yeah. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Basi viungo vyenu vilivyo katika nchi, katika nchi. Yeah. Uasherati. Yeah. Uchafu. Yeah. Tamaa mbaya. Yeah. Mawazo mabaya. Yeah. Na kutamani. Yeah. Ndiyo idadi ya sanamu. Ndiyo ibada ya sanamu. Tumsifu Yesu. Tunaona bado matendo haya yamerejelewa hapa mengine. Huo uasherati, uchafu, shauku, tamaa mbaya na nini, uchu. Yaani uchu tunatamani makubwa. Haya naona haya niliwaambia, kutamani makubwa. Dadi angalia mbele, shida yako dadi nini? Wewe ni Illuminati nini? Mbona unaweka masani haya? Yaani masani ya malumi haya. Wewe ni lumi. Kichwa kina nini? Weka mikono vizuri, alafu naangalia mbele. Unamwogopa nani hapo? Tamaa mbaya. Kutamani mambo makuu ambayo haijafika wakati wako. Hiyo ni dhambi, ni kosa sana kuabudu sanamu. Tumsifu Yesu. Amina. Uchafu. Uchafu unazungumzwa zona ni uchafu gani? Huyu ni uchafu wa rohoni. Na hata wa mwilini pia. Tumsifu Yesu. Amina. Ndio maana tunamwambia tukate mkate makuchwa, lakini hii hapa inazungumzwa zaidi ni uchafu wa rohoni. Uchafu wa rohoni ni kama vile maneno ya kutoa matusi, kumchukia mwenzako. Yaani wewe dadi umsalimii huyu Zakeli, ukimwona unampisha kama vile humjui. Hampendani. Ukosa upendo ndani, wewe ni uchafu. Kwa hivyo nitaka nikuona hizo roho. Ukiwa roho amekuongoza umsalimie, shikamoo, si sawa? Kwani mimi kuna baya gani? Shikamoo, ni salamu. Tumsifu Bwana Yesu. Uchafu ambao Mungu anaukataa ni ule uchafu kwamba unachokitoa ndani ya moyoni mwako kinaweza kikanajisi mwingine.
kinamtia mtu najisi mwingine. Nani anapiga filimbi hapa? Ah, yeye mbona michezo? Watu kusoka tu kupiga boli hapa. Tumsifu Yesu. Sasa ukiwa uchafu unaozungumzwa ni kile unachokitoa, mfano maneno. Dadi, kuna rafiki yako amekuja kukuambia nipeteni hapo nenda kama sigara pale. Sasa wewe baada kumwambia hiyo ni dhambi, ufutaji wa sigara Mungu apendi, wewe mwanzo unamwambia sawa kabisa hiyo. Kachuka futi, kachuka nunue mazi tufute sote. Yaani unamfagilia katika yale unamuunga mkono. Sasa huo ni uchafu. Yaani unaona wengine wanakosana bado kwamba wewe unge katikati watetee waambie kuvita si vizuri Mungu apendezi. Wewe mwanzo ndo unachochea. Pige. Jambo kwa wako unaendelea kuchora kwa watoto ni watu nachora chini. Vuka hapo. Vuka hapo kama mwanaume. Mguse kidevu. Yaani unachochea yaani na yako unaona watu wanapiga. Lakini hii haipasi wewe kama mtoto wa Yesu, unapaswa kuona mwanzo wameanza kuteta. Unaingilia kati unasema jamani vita si vizuri. Mungu apendezwe na vita, kwa hivyo samsameheaneni na muishi vizuri na mpendane. Na ukikataa? Sasa ukikataa unawaacha, lakini wewe utakoshawaambia. Lakini hauwezi kataa, wewe una mamlaka na nguvu za kutoka kwa Yesu. Neno lako nalo ulitoa wale na uzito. Hauwezi kataa. Tumsifu Yesu. Maana wewe uko na mamlaka. Tumsifu Bwana Yesu. Kama hayo ni matendo ambayo unapoyatenda unaanguka uko sawa na yule mwenye kuabudu sanamu. Wakati tumekatazwa katika kitabu cha Kutoka 20 huo mstari wa 4 kwamba tusiabudu miungu mingi wala chochote kilicho juu mbinguni, duniani na chini ya maji, chini ya maji. Kwa hivyo hiyo tunakuwa tunamkosea Mungu, na tukiwa katika hali hiyo hatutampendeza Mungu na hatutaweza kuona ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tumsifu Bwana Yesu. Amina. Wazima. Wazima. Bado kuanzia leo uchoyo na kanyaga chini. Tamaa mbaya. Kanyaga chini. Maneno ya aibu. Kanyaga chini. Haleluya. Amina. Kuabudu sanamu mbona wa sharati. Kanyaga chini. Haleluya. Hayo ni kati ya matendo ambayo ni sawa na kuabudu sanamu. Mimi sina mengi kwa leo. Wacheni kwa hayo machache. Bwana wa mwani atubariki nayo, ayajenge, akaemeshe mbegu hiyo ndani yenu. Kama ulikuwa mchoyo, ukaacha uchoyo. Kama ulikuwa unapenda kutamani vikubwa, dadi unatamani kwa mwalimu tayari, uwe principal leo unapeleka jigari, na bado uko mtoto unatamani kuwa na mke mzuri bonge. Hiyo ujue kama ni tamaa mbaya na Mungu apendezi na? Si ni kweli? Kwanza leo tamani Yesu. Yaani wewe mtamani Yesu. Sema mimi nataka ni mjue Yesu. Nikiambiwa nikifundishwa na walimu niwe nashika. Nitii kile ninaambiwa ili Yesu anibariki. Unapokuwa kimwili, kiroho pia ukuwe vizuri na uje kuwe mtumishi mzuri. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Simama kwa miguu yetu. Aya, simame kwa miguu yetu nimesema, na mtulie. Nataka tuombe kwa ajili ya kufunga ibada hii. Kila mmoja funge macho yake na nyosha mikono juu. Baba, Mungu ule mtakatifu, tunakushukuru kwa siku nyingine njema. Nasema ni asante. Umetulinda baba manjiani, umetukusanya tena katika darasa hili, tunasema ni asante. Tazama baba, tumefunza na machache kutoka na kwako Roho wa Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya hicho baba ulichokoma kiandaa, tunasema ni asante. Naomba baba kwa neno hilo niliweza kulituma kwa wanao watoto hawa, kapate kulimeesha na mioyoni mwao baba. Yesu anapokuwa katika kimwili na hata kiroho kapate kuwa salama. Baba, kuanzia sasa wacha kwa kuabudu wewe hata kimatendo na hata katika mwili ukakuabudu wewe baba. Kila tamaa mbaya zisikuwa ndani yao ambazo pengine walikuwa wanawaza,
wacha tukaweze kushindwa ndani yao baba. Kila aliyekuwa mchoyo wacha kuanzia sasa hiyo uchoyo kamuondoke, akapate kuwa huru baba, ili akawa na upendo jinsi baba yangu neno lako linavyosema kwamba tukapate kukuiga wewe jinsi baba yangu unavyokupendeza tukaweze kuishi. Tunazozifungia nje ni kila aina nguvu za giza, kila miandamo yote kutoka kwa mashetani wanaotumwa na kujituma kutoka kuzimu, kutoka baharini, kutoka kule angani, wacha wakapate kushindwa na kusambaratika juu ya watoto hawa, juu ya maisha yao, katika yote wanayoyatenda ewe Bwana wangu mtakatifu. Yes, tunazidi kusema ni asante ni maana mimi baba baada ya kutenda. Nasi kama walimu wako baba tunazidi kunyenyekea miguuni kwako. Tukiomba rehema yako baba ikapate kutusimamisha. Kazidi kutupa ufunuo zaidi na zaidi kwa neno lako kwa ajili ya kufunza watoto hawa baba. Yes, utakapotendea na kutimizia yote tunazidi kuinua jina lako wewe na kukushukuru. Nikiamini baba umeenda kutenda. Kama tunaondoka mahali hapa tunaelekea katika ibada ile baba inayoendelea. Naomba tulivu watakatifu watakapofika mahali hapo. Amani yako ikatawale mioyoni mwetu baba. Tukapanganue tafidi zetu tukapata kusikia na kupokea kile umekiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana wangu mtakatifu Yesu. Nikiamini umeenda kutenda yote maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ni kwa jina lako Bwana wangu mtakatifu leo mkuu naomba nikiamini. Amen. Sema neema. Amina.